wote duniani, mkawafanye wanafunzi, wabatize kwa jina hilo na kweli la Mungu wetu. Nendeni nyote duniani, mkawafanye wanafunzi, wabatize kwa jina hilo na kweli la Mungu wetu. Ndilo agizo lake Mungu wetu mwenye mamlaka yote humu duniani na mbinguni, tuwalete kwake. Ndilo agizo lake Mungu wetu mwenye mamlaka yote humu duniani na mbinguni, tuwalete kwake. Sheni kutimiza yote niliyo waagiza, na kwa kweli mimi nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Wafundisheni kutimiza yote niliyo waagiza, na kwa kweli mimi nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Ndilo agizo lake Mungu wetu mwenye mamlaka yote humu duniani na mbinguni, tuwalete kwake. Ndilo agizo lake Mungu wetu mwenye mamlaka yote humu duniani na mbinguni, tuwalete kwake. Ndilo agizo lake Mungu wetu mwenye mamlaka yote humu duniani na mbinguni, tuwalete kwake. Ndilo agizo lake Mungu wetu mwenye mamlaka yote humu duniani na mbinguni, tuwalete kwake. Tumaini letu ni kuendesha gari lile la kifalme, kama vile alivyopa Elia upepo wa kisulisuli ukamchukua. Nami najitahidi niendeshe gari hilo kama vile alivyopa Elia upepo wa kisulisuli ukamchukua. Nami najitahidi niendeshe gari hilo. Tutaendesha gari la kifalme tukizizuru sayari, siku sita tukiwa na Bwana, ya saba nayo tutapumzika chini ya kivuli yake Bwana. Tutaendesha gari la kifalme tukizizuru sayari,
sita tukiwa na Bwana, ya saba nayo tutapumzika chini ya kivuli yake Bwana. Jambo lanipa faraja, kitambo kidogo Yesu Kristo arejea. Kama vile alivyopaa juu mbinguni, aliahidi hivyo ataporudi. Tuzidi omba, tutende wema, mwisho ukaribu. Kama vile alivyopaa juu mbinguni, aliahidi hivyo ataporudi. Tuzidi omba, tutende wema, mwisho ukaribu. Tutaendesha gari la kifalme tukizizuru sayari. Siku sita tukiwa na Bwana, ya saba nayo tutapumzika chini ya kivuli yake Bwana. Tutaendesha gari la kifalme tukizizuru sayari. Siku sita tukiwa na Bwana, ya saba nayo tutapumzika chini ya kivuli yake Bwana. Tutaendesha gari la kifalme tukizizuru sayari. Siku sita tukiwa na Bwana, ya saba nayo tutapumzika chini ya kivuli yake Bwana. Thank you.
Ametenga roho alivyo ahidi na sasa tunaona njozi. Njozi ya utukufu, yani Yesu Kristo anakuja kuajabiwa. Ukofu wa Laodikia umeondolewa, na sasa tunamwona Yesu kabisha ye mlangoni mwa mioyo yetu. Karibu Yesu utawale. We are destined to fly.
sifa zake Yesu. Alishuka akaja, kajitoa akafa, kafara iliyofa tupate msamaha. Alishuka akaja, kajitoa akafa, kafara iliyofa tupate msamaha. Maji yawe wino, mbingu karatasi, havitatosha kuandika sifa zake Yesu. Maji yawe wino, mbingu karatasi, havitatosha kuandika sifa zake Yesu. Itaji tupike